Mei 30, 2024 majira ya saa 2 usiku huko katika kijiji cha Bulamula, wilaya ya Mulewa mkoani Kagera, kulitokea tukio la kusikitisha na la kulaaniwa ambapo mtoto aitwaye Asimwe Novat mwenye umri wa miaka 2.5 mwenye ualbino aliporwa na watu wasiofahamika kutoka kwa mama yake mzazi. Juni 17, 2024 majira ya saa 6 mchana, mtoto huyo alipatikana akiwa ameuawa kikatili kwa kukatwa baadhi ya viungo vyake na kufungwa kwenye mfuko kisha kutupwa kwenye kalavati linalopitisha maji katika barabara itokayo Ruhanga kwenda katika kijiji cha Makongora. Baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema walianza msako mkali kuanzia Mei 31, 2024 hadi usiku wa kuamkia Juni 19, 2024 ambapo watuhumiwa 9 wamekamatwa wakiwa na viungo vinavyodhaniwa ni vya mtoto Asimwe Novat, wakiwa wamevibeba katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja. Watuhumiwa waliokamatwa ambao walieleza jinsi walivyoshiriki katika tukio hilo ni pamoja na baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye Novat, baba mzazi wa mtoto huyo ambaye anaitwa Novat Bernard, Desideri Everest ambaye ni mganga wa jadi mkazi wa Nyakahama, Elpidius Regoshora ambaye ni paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika ambaye anadaiwa kumtafuta baba mzazi na kumshawishi wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatuhumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipia gharama zote za uganga. Watuhumiwa wengine waliokamatwa ni pamoja na Dastan Kaiser mkazi wa Bushagara, Faswiru Athumani mkazi wa Nyakahama, Gosbet Alkat mkazi wa Nyakahama, Kamachumu Rweya Nyagira Bukadi mkazi wa Nyakahama Kamachumu, Ramadhani Celestine mkazi wa Kamachumu na Nurduni Hamada mkazi wa Kamachumu. Jeshi la polisi ningependa kutoa onyo kali kwa watu wanaoendekeza imani za kishirikina ikiwemo kupiga ramli chonganishi wakiaminishana kwamba wanaweza kupata utajiri kwa njia ya ushirikina, waache tabia hiyo. Aidha, waache kudanganyana kwamba kuna utajiri unaopatikana kwa kumiliki viungo vya binadamu mwenye ualbino, kwani si kweli. Kwa sababu kama ingekuwa ni kweli, familia zenye watoto albino au ndugu wenye ualbino wangekuwa na utajiri mkubwa, lakini badala yake tunawaona wakiishi maisha ya kawaida kama sisi tunavyoishi. Wakumbuke vitendo hivyo ni uhalifu uliopitiliza, kwani yeyote yule anayefanya na anayeshiriki katika uhalifu wa aina hiyo lazima atakamatwa, kwa sababu vitendo hivyo havina baraka ya Mwenyezi Mungu na wala havina baraka ya sheria za nchi. Pia wakumbuke ni vitendo vya aibu kwa anayefanya, kwa familia yake, na pia wanalifedhesha taifa letu. Watu wenye mawazo hayo waachane nayo, wafanye kazi halali, watoke jasho, na ndio siri ya kufanikiwa katika maisha na sio kuendekeza ushirikina na kupiga ramli chonganishi. Asanteni kwa kunisikiliza.